Nze waso Emmanuel, muli mutya mwene abatu goberi yanko hendiga wekili fisali tusinza kuigana na lifestyle. Matumide kwa uli omuori, awebali kuchua angobu ndemu. Agambachi yanko Zefa, uli kupaini otunda motoka. Webali gulano kutunde motoka. Kakati, Bebe Cool ne Rema na Makula. Bebe Cool ne Rema na Makula, baine biafa iwa gata benji. Reason being it, Rema chonachi ali, Bebe ya chimufula. Ainzo kubanga 60% Rema yejizimbie na ye foundation ya Bebe Cool. Rema ngatani kwa kuyimba, yafuno mkisa na agenda, mchibina cha Bebe Cool chima kinuwa Gagamel, na wilanga imbi ni mabege wali mbackline. Paka uli afutuke chisera, na ala ulianga vocali akuze, ilai watini Makula akaimba kama jikituwa nga season siko, akafuka hit, nikatutumula Rema na Makula na afuko wakabe. Okuvolo Rema ya itam, tienda mabega, nye oluvanyumalo chisera, ngo mtu wakulirinde, nukuli nati ovumbie vumbie, Rema ya salona ya bulida Bebe Cool. Na agenda mchibine chile. Rufanyo mkumunga ya langiri lalo konsati ya soka. Ngatasa Bebe Cool. Bebe Cool ya lika angeno kuno mwana liku TV ya langiri de konsati. Bebe Cool na mkumunga ngobi. Na ye Rema na Makula. Afudio na akulima na complaining. Na agama tuwa denge vendabi haliwo. Bebe Cool ya chitange music. Bebe Cool musamu ya chitiwa. Ngomu yimbi. E yanku za namfule chenja ulo. Rema akulimide Bebe Cool. Oba akukulimide Bebe Cool. Obutajia kukonsati ya deneme. Rema agamba buchata nika kukula concert ndo zaziweze nga satu. Rema buchata nika kukula concert Bebe Cool tali nyako kukonsert ze. Ye uza luachi Bebe tayagala kugenda kukonsert ze. Ila abadaa saba guno mwaka wachi ni Bebe Cool asadake yobude agendeko mchivuluche. Zijuke ya piga Bebe Cool ya mapiga kwa ya complaining ya agama ati singa Rema teye uunza. Chiga mchiva chine necho. Singa teye teye jia kukari. Sagara gansi inga teye siliwaza. Singa teye mamaza. Emiaka heji yari amu seti ingi. Nenga Bebe Cool. Bebe Cool agamati. Uyalite ya Rema ku map. Singa sigari mubani ya Gagame. Ungera managing. Mwemiaka jama ze muindustry. Miaka angamu sahamu. Sofa kari. Singa li kulevu za bati wa savage. Mbo singa li management ye. Ila agamati. Oloko ya fama management ye. Yalimu okuitamu. Okusuka ku Remo wa Uganda, Remo wa Mikolo, ya sigala Remo oyo, reason mingi, tali mu control. So, obo sanga, yeso ngachi Bebe Cool tagenda mukosa tiza Rema, because tamula ba mu, chiali amu suwiri amu. Na Rema asabye, no wome fubo na, no kukuruma kwa na, Bebe Cool aveleko kukonsatie, wachili stike ya guno mrundi. Agama di mchata nika kuimba, Bebe Cool ya gano genda kukonsatie. Ye uzaluachi Bebe Cool tagenda kukonsatie Rema na Makula. Atenga ya muzima na mfule chechenja ulo chali. Agamatikali this time around Bebe. Adisuko jangumu chi mukonsati. Katuli indetula Bebe Cool. Oba na sobola. O kugenda mukonsati yendo. Jukila this is the biggest product. Ganga meojialie frumiza. And that is Rema na Makula. Basi gande badobarei na smayachi woko boys. Oba alaga wanze nawe. Kali katugende lao.